Wiki iliyopita tulikuwa na mkutano wa magovernors wa Pwani. Samboja, Joho, Kingi, Godhana na Twaha. Na tukazungumza mambo mingi sana ya Kipwani. Na tukawa tunaulizana siku itafika hata uende tamu mbili, hata umalize tamu mbili upande juu, lakini siku itafika utaondoka kwa uongozi. Je, siku ikifika ya kuondoka, Wapwani na watu wetu watatukumbuka kwa nini? Watatukumbuka kwa kufanya maendeleo? Watatukumbuka kwa kuleta jamii zetu pamoja? Watatukumbuka kwa kutumia resources zetu vizuri, au watatukumbuka kwa nini? Na mengi tukazungumza, na nina furaha pia hii Wednesday hao magavana wote watakuwa nyumbani kwangu Mwakishimba kuzungumza zaidi mambo ya maendeleo na haki ya Mpwani. Na kuna dhambi tunafanya? Wakalenjini wakiketi pamoja, hiyo ni sawa. Wajaluo wakiketi pamoja, hiyo ni sawa. Wakambo wakiketi pamoja, hiyo ni sawa. Sijui kama tunaelewana. Sasa Wapwani wakiketi pamoja, hiyo si sawa? Wangapi wanasema tuende hivyo? Na hapo hapo, na Wednesday tutajaribu kung'ang'ana tumalize. Kwa sababu pia tunapozungumzia mambo ya Wapwani, tunaulizana ni nini mtaita anawezaweka Kilifi, mtaita afaidi. Ni nini mkilifi anawezaweka hapa, mtu wa Kilifi afanye nini? Afaidi. Kibiashara, kuinua maisha yetu.